Mlango wa marudio. Baada ya Sia kurejea kijijini Mwangaza akiwa na moyo unalodunda. Utulivu haukudumu kwa muda mrefu. Siku moja, wakati jua likizama na kupaka anga rangi ya damu, kivuli kikubwa kilikitanda kijiji chote. Ndege walinyamaza na upepo uliokuwa unavuma kwa utulivu ukawa na baridi ajabu. Mzee wa bahari alimtokea tena Sia, lakini safari hii hakuwa kitabasamu. Sia, mzee alisema kwa sauti ya kukwaruza, ulipata moyo, lakini hukujifunza namna ya kulinda mtawala wa giza. Kivuli cha kale amehisi mapigo ya moyo wako, na sasa anataka kuiba hisia zote za kijiji chako ili ajenge ufalme wa mawe. Sia alitazama kijiji chake. Watu walianza kupoteza kumbukumbu. Wakitazama mbele kwa macho yaliyokufa, aligundua kuwa safari ya kwanza ilikuwa ni mafunzo tu. Lakini sasa mapambano halisi yameanza. Misitu wa sauti zinazopotea. Ili kumzuia mtawala wa giza, Sia alilazimika kusafiri kwenda upande wa pili wa mlima wa hisia, mahali ambapo jua halichomozi. Aliingia kwenye msitu wa sauti zinazopotea. Kila mti katika msitu huu ulikuwa na sura ya binadamu, na matawi yake yalikuwa yakitoa sauti za watu waliokata tamaa. Sia alisikia sauti ya mwanamke aliyempenda zamani, Nuru, akimuita kutoka kwenye kichaka cha miiba. Sia, nisaidie, nimefungwa hapa kwa sababu yako. Sia alitaka kukimbia kuelekea kule, lakini dira yake ya moyo ilianza kupata moto. Alikumbuka fumbo la kwanza, hisia si kila unachokiona. Aligundua kuwa sauti ile haikuwa Nuru, bali ilikuwa ni hofu yake mwenyewe ikimtega. Alifunga macho, akaziba masikio kwa nta ya nyuki, na kutumia mapigo ya moyo wake kama mwongozo. Fumbo la tatu likajifunua. Hofu ni sauti inayopiga kelele zaidi kuliko kweli, lakini haina nguvu mbele ya mtu anayejijua. Chemchemi ya siri na mlinzi wa nafsi. Baada ya siku 3 za kutembea gizani, Sia alifika kwenye chemchemi ya siri. Hapo alimkuta mlinzi wa chemchemi hiyo, joka kubwa lenye magamba ya dhahabu na macho yanayowaka kama makaa. Joka hilo halikumshambulia, bali lilimpa fumbo la mwisho la sehemu hii. Ili upate nguvu ya kuwashinda maadui zako, joka limenguruma. Lazima unywe maji ya chemchemi hii, lakini onyo, maji hayatafuta kila kumbukumbu ya maumivu uliyowahi kupata. Utasahau vifo, utasahau usaliti, na utasahau huzuni yote. Sia alitazama maji yale yenye kung'ara. Alijua kuwa bila maumivu hatakuwa na uwezo wa kuhisi furaha ya kweli. Alikataa kunywa. Siwezi, Sia alijibu. Maumivu yangu ndio yamenifanya niwe hapa nilipo, bila kumbukumbu ya mama yangu na bila kumbukumbu ya huzuni ya kijiji changu. Mimi ni ganda tu. Joka lilicheka, sauti yake ikitetemesha ardhi. Umevuka mtihani mkubwa zaidi. Sia, nguvu haipo kwenye kusahau, bali ipo kwenye kubeba makovu yako kama medali za ushindi. Vita vya mapigo ya moyo. Sia alipewa silaha, mkuki wa mwanga uliotengenezwa kwa machozi ya kweli. Alirudi kijijini Mwangaza na kumkuta
Mtawala wa giza akiwa ameweka kiti chake cha enzi katikati ya kijiji kila, mtu alikuwa amekuwa jiwe. Mtawala wa giza alikuwa kiumbe asiye na sura, moshi mweusi tu wenye macho ya kijani. Alijaribu kumeza Sia kwa kiza, akimkumbusha makosa yake yote ya nyuma na udhaifu wake kama binadamu. Lakini Sia alichoma ule mkuki chini, na mapigo ya moyo wake akatengeneza wimbi la mwanga lililosambaa kijiji kizima. Moyo wangu si jiwe, Sia alipiga kelele, ni moto unaweza kuwasha giza lako. Kwa kila pigo la moyo, ule moshi mweusi ulianza kusambaratika. Wanakijiji walianza kupata fahamu, wakilia na kucheka kwa pamoja. Mtawala wa giza alitoweka, akiahidi kurejea wakati mwanadamu atakapoacha kuthamini hisia zake. Hitimisho, mwanzo wa jukumu jipya. Sia kubaki kuwa kijana wa kawaida tena. Aliteuliwa kuwa mlinzi wa hisia. Alijua kuwa moyo ni kama bustani, usipoipalilia kwa upendo na uvumilivu, miiba ya chuki na hofu itamea tena. Alikaa chini ya ule mti wa mvule, akichora ramani mpya. Si ramani ya nyumba, bali ramani ya roho ya binadamu, yenye randimo wasipotea kama yeye alivyopotea Mwajema. Je, si ataweza kulinda moyo wake dhidi ya adui?